na nikikukaribisha katika neno la Bwana, kwa sababu Bwana amenifurahisha kwa sababu ya kuniokoa na kunilinda na kunifikisha siku ya leo. Na niko na tumaini ya kwamba Roho Mtakatifu atatunenea siku ya leo, na ninajua tutabarikiwa na Bwana na ujumbe wake utafika. Haleluya. Amen. Basi tuna pasta hapa. Basi wacha pasta wasalimie. Basi nami namsalimia katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Hii ni siku njema ambayo Bwana ametufikishia, na ningetaka tuingie katika neno la Bwana siku ya leo. Ile maneno ambayo tutanena siku ya leo, tutaongea juu ya washuhuda wawili ama washahidi wawili. Haleluya. Amen. Na tutanena katika kitabu cha Ufunuo 11. Haleluya. Yes. Kwa sababu wadugu na wadada, yale yote ambayo yaliyoandikwa, Roho Mtakatifu alisema ya kwamba Roho ndio aliweka yale maneno katika roho ya yule aliyeandika, na akasema hiyo maneno ni nzuri ya kufundisha watu na hata ya kuwapa watu mawaidha. Haleluya. Amen. Na kuna yale ambayo yako katika kitabu cha Ufunuo, na mambo mengine ni magumu watu wakisikia, na mengine watu hawafafanui vizuri. Haleluya. Amen. Lakini tunaposimama tukiwa katika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndio hutufunulia yale mambo, au sio mambo mtu anaweza kutoka na huko asome na ajue ni nini Biblia inasema, lakini inastahili usimame vizuri na Roho Mtakatifu, kwa sababu haya ni mambo ya asili, na hivyo ndivyo Yesu Kristo alisema. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 13, Yesu Kristo akawaambia mitume wake ya kwamba, na heri mfurahi kwa sababu masikio yenu yanasikia, na kwa sababu macho yenu yanaona, kwa sababu nyinyi ndio mmekubaliwa kujua siri za mbinguni. Kwa sababu hili neno lililoandikwa, maandiko yanasema, maandiko ya kiasili ina gawanyisha mtu kifo. Maandiko in black and white, maandiko yani yale ya kusoma kwa kiasili, yale vile iliyoandikwa, uhai ulifichwa ndani ya yale maandiko. Lakini yule mtu yule wa kweli, yule Kristo aliyenena juu yake, akasema yule ni kukubaliwa, amekubaliwa kujua ile siri iko ndani ya yale maandiko. Na basi kwanza tutasoma katika kitabu cha Ufunuo 11 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 6. In the book of Revelation chapter 11 beginning from verse 1 to verse 6. Kuguli 11 wali wa mbere nginya 6. Gicoka nginengerwo murangi wa guthima uhana ta ruthanju, ngirwo atiri, ukiruthathime hekalu ya Ngai ona kigongona nakio, na ugere aria marathathaiya Ngai kuo. Na rio itheri riria riri nja ya hekalu tigana narĩo ndũkarĩthime, amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ, nacio nĩikarangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru mĩeri 42.
na niĩ nĩngetĩkĩria ira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1,260 mehumbĩte makũnia. Acio no mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ ona mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kwangĩrwo matawa ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya Mwathani wa thĩ. Na mũndũ ona ũrĩkũ enda kũmeka ũũru, mwaki ũkoima tũnua twao ũkanina thũ ciao icio ciao. Na mũndũ ona ũrĩkũ angĩenda kũmeka ũũru no nginya oragwo o ũguo. O mena ũhoti mahote kũhinga igũrũ gũtikoire mbura matukũ macio ma ũrathi wao, ona mena ũhoti makahota gwatha maaĩ magarũrũke matuĩke thakame na mahũrage thĩ ona itũũ ona rĩrĩkũ o hingo ĩrĩa mangĩenda. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hicho ndicho shuhudia Roho Mtakatifu atueleza ushindi roho. Hayo ndio maneno ambayo Roho Mtakatifu anatunenea siku ya leo. Na kwanza tumesikia kwamba ya kwamba nikapewa mti wa kupima na ikakaa kama fimbo, na nikaambiwa ya kwamba basi ipima hekalu ya Bwana na hata madhabahu na uangalie wale wanaoabudu kule. Hallelujah. Amen. Na hapa tunaona mfano na picha ya yule mtu Bwana ananena juu yake. Ni kwa sababu ananena juu ya kupima madhabahu. Na hii maneno tulisoma siku ingine, lakini hatukusoma katika kitabu cha Ufunuo, lakini tulisoma katika kitabu cha Ezekieli, na tulisoma katika Ezekieli 9, kwa sababu Ezekieli alinena haya maneno kama vile inafuatana. Kwa sababu yule mtu Bwana ananena juu yake hapa anataka kutuonyesha ni mtu wa aina gani. Na akatuambia ni wale watu wako katika sehemu ya pili katika hekalu. Na ni vizuri tukuze hapa ndio kila mtu aelewe ni nini tunaongea juu ya sehemu ya pili. Kwa sababu hii tunaona hapa, hii ni kwa ukuta ile ambayo ilikuwa imezingira na ilikuwa imegawanyisha sehemu ya nje na ilikuwa inagawanyisha na sehemu ya pili katika hema. Huku katika hema hii ndio ilikuwa inaitwa pale nje of the outer court, na hii ndio ilikuwa inaitwa pale nje. Na katika hii sehemu ya nje tunaona yale yako, kwa sababu kulikuwa na madhabahu ile ilikuwa inachomewa kondoo. Hallelujah. Amen. Na katika hiyo sehemu ya nje kulikuwa na ile chombo ama nyungu ya kunawia mikono. Na hapa nje ndiposa hapo wakuhani ndio walikuwa wananawa mikono yao. Alafu walikuwa wanapita hii ukuta na walikuwa wanaingia sehemu ya pili. Na wakifika hii sehemu ya pili kuna madhabahu mbili na zilikuwa chombo 3. Hallelujah. Amen. Kwa sababu hapa kulikuwa na ile taa ilikuwa na nuru zile 7. Kwa sababu kuna hii taa na ilikuwa na taa 7. Na hii mataa 7. Basi waje tuje kwa hii madhabahu. Kuna hii madhabahu na ndiyo ilikuwa ya kuteketezea ufumba. Na kulikuwa na ile meza ilikuwa inawekwa mikate ile 12. Hallelujah. Amen. Na ndipo tunaambiwa kwamba yule ambaye aliambiwa aende akapime
aliambiwa asipime hapa nje, kwa sababu hapa kumewachiliwa mataifa watawale, ili wale wako ile sehemu ya nje, yani wakanyage hii sehemu kwa muda wa miaka 3.5, kwa muda wa miaka 3.5, kana neo diko jiliemwe na mbagana ndio siku 1260. No dumwe na miaka 3.5 ni sawa tu na miaka 3.5. Na leo agekirwo itena riri, na akaambiwa upande huu wa nje ndakae kule nyuma, awachane nao wasipime, nitiganirio huo na iwachwe hivyo. No aigere ni waitena yake, lakini aingie katika sehemu ya pili, tondwali kia kuingira haha, kwa sababu akiingia katika sehemu ya pili, haha ndio wale ndio wale maradhi ya kai, hapo ndio kunatakana wale watu wanamcha Mungu. Haleluya, amen. Mungu ni kuatea, na hivyo ni kusema nini? Wanamwabudu Mungu katika sehemu ya nyumba ya pili hawa kwa sababu ya yale madhabahu yaliyokuwa pale katika kanisa ya leo. Ni wale watu ambao wamefikishwa hiyo sehemu ya pili, kwa sababu ile sehemu ya nje ni nini inaonekana pale? Oya, ile ni sehemu ya ushuhuda. Tondolea dumariketie kurutira oya linya mariketie kuruta bolio ya dejagirwo hau. Ni watu ambao tayari wametoa ile kondoo ambao ni Yesu. Na leo nige hau hangi. Na pale kwingine ni wale watu ambao wamebatizwa ile sehemu ya kunawia mikono. Lakini mtu hajapita pale, yule mtu ameokoka. Haleluya, amen. Na unaona hata amebatizwa, lakini kupita hapo yule mtu hana neno lingine. Haleluya, amen. Kwa sababu yule mtu akitoka na huko nje utakuta akifanya kile anataka, na hata hakuna kitu inamjalisha, kwa sababu yule mtu ile ako nao ni ushuhuda. Haleluya, amen. Na hata tuseme amebatizwa hata na maji mengi, lakini hana jambo lingine kupita pale, na hana utukufu mwingine kupita hapo, na hana hata ile fikra ya kujisuku ya mwenyewe. Haleluya, amen. Na pale nje ndiposa Bwana akasema hapo nje usipime, kwa sababu pale hakuna maana sana. Lakini inabidi yule mtu aende aingie ndani kwa ile nyumba, kwa sababu yule mtu ni mtu ambaye amefanyiwa kazi. Amen. Ni pahali mtu sasa anaanza kula mkate wa uzima, na ni mkate katika ile sehemu ya pili. Ile nyumba ya pili ilikuwa nuru yake ni ile taa. Haleluya, amen. Na ile taa ikishaangazia mtu, kwa sababu kulikuwa na giza kama hakuna taa, ile taa ingezima ile rumu ya pili ilikuwa na giza. Kwa hivyo hata ukiwa katika ile sehemu ya pili na ile taa izime, hauwezi kujua mikate iko wapi. Amen. Hauwezi kula ile mkate bila nuru. Na ndiposa ile taa ilikuwa inachungwa sana, na kusije kufika wakati ambao imezima, kwa sababu yule mhudumu anahudumu katika sehemu hiyo hangeweza kuhudumu na giza. Haleluya, amen. Na mtu akimaliza kuhudumu katika hiyo sehemu anakula ile mkate na ameangaziwa kwa ile taa. Yule mtu sasa alikuwa anaweza kutoa dhabihu, kwa sababu ako na uhai wa ule mkate,
Na yule mtu ameenda hatua kadhaa, kwa sababu amepita ile sehemu ya nje. Haleluya. Amen. Kwa hivyo ametubu. Haleluya. Amen. Ile kuchinjia kondoo. Kwa sababu ile kondoo mtu alikuwa anapeleka. Mtu alikuwa anakuja na ile kondoo. Unakuja unawekelea mikono. Ukipea kuhani. Alafu inawekwa katika ile madhabahu ya kwanza. Na inatolewa uhai. Basi inachomewa Mungu. Na wewe unapata rehema kwa dhambi zako. Haleluya. Amen. Kwa hiyo nyumaye sisi tumepewa Kristo wa Mungu aliye kondoo wa kweli. Haleluya. Amen. Ona Kristo wakuite mudharabaini. Na ijapokuwa Kristo amekufa katika msalabani, usipokuja kwa Kristo na ukiri dhambi zako, hawezi kuwa faida kwako. Haleluya. Amen. Kristo anakuwa na faida kwako wakati unakuja na unatubu dhambi zako, naye kuhani anakuwekelea mikono na anakuombea ombi la toba ili uwe na uhai ule unaotokana na Kristo na unasamehewa dhambi zako. Haleluya. Amen. Na ndiposa ule ushuhuda uwe na nguvu, basi tunakupeleka kule Baghali na tunaenda tunakubatiza kwa maji, ikiwa picha na mfano wa neno la Bwana. Na ukiingia pale, basi unakuwa na ushuhuda wa kuokoka. Haleluya. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu umeingizwa katika kifo cha Yesu Kristo na kuvuka pamoja naye. Haleluya. Amen. Na kutoka pale, basi unageuza mienendo yako na unakubaliwa kuingia katika sehemu ya pili, kule ambao utakuwa unatembea kwa haki na nuru ile. Haleluya. Amen. Na ukishaingia katika ile sehemu, basi unapewa Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndio ile nuru ya siku ya leo. Wakati huu tunaishi, Roho Mtakatifu ndio ile taa kama ile nuru. Hautaenda kwa giza tena, na hautakula yule mkate kwa giza tena, kwa sababu tumeona ya kwanza yale mambo yaliyoandikwa inafanya mtu yale yaliyoandikwa kiasi ni inaleta kifo kwa mtu. Lakini Roho akija ndio anaweka ile maandiko uhai. Kwa hivyo tukitoka ile sehemu, hili neno linakuwa sio maandiko tu, inakuwa uhai. Haleluya. Amen. Na unaridhi ama kukula ule uhai wa neno. Na hiyo ndio Bwana aliita mana iliyofichwa. Haleluya. Amen. Na ukishakula ile mana iliyofichwa, hautakuwa unachukua Biblia kusoma tu kama mtu ambaye haelewi. Haleluya. Amen. Lakini utakuwa unatoa uhai kwa ile maandiko, ule uhai ambao utakutia nguvu, ule ambao utakuwezesha. Haleluya. Amen. Kulingana na mpango wa Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Na nikio tugateo yelio na ndiposa yule sasa mtumishi akaambiwa apime tu sehemu ya pili, kwa sababu Roho Mtakatifu alisema kwamba katika Warumi 8 aya ya 14 akasema wale wanaoongozwa na Mungu, wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Haleluya. Amen. Kutoka hapo utaongozwa na Roho Mtakatifu. Kutoka pale
Maandiko katika Yohana 10 inatuambia ya kwamba ya kwamba kondoo zangu zinajua sauti yangu na haziwezi kufuata sauti ya mgeni. Haleluya. Amen. Maana ndio utakuwa na kujua tofauti ya sauti tofauti, ili unaweza kutofauti za sauti ya Bwana wako na ya mtu ambaye ni mgeni, sauti ya mgeni. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Tunaongea juu ya washuhuda wale wawili. Bwana asifiwe. Amen. Maana maandiko inatuambia juu ya washuhuda wale wawili, na ili tujue hawa washahidi ni wagani. Amen. Na ukienda aya ya 6 inasema ya kwamba na nitakubalia washahidi wangu wawili ya kwamba wapitie Yerusalemu ya mwisho. Na maandiko inasema watakuwa wamevaa gunia. Haleluya. Amen. Lakini wako na uwezo mwingi sana. Ile jambo watu wengine hawaelewi. Hata watu wengine unakuta wameenda wamevaa magunia ya kiasi, na wanaenda wanavaa magunia ya kiasi ati kwa sababu unabii ulisema watapitia Yerusalemu ya mwisho. Na kwa hivyo hata leo tukikukuta kule Ruzigiti na haendi Yerusalemu, anavaa gunia anaenda tu hapa Ruzigiti. Amen. Haleluya. Amen. Kwa ndugu na wadada, inastahili tuwe na hekima ya Bwana. Inastahili tuwe na ujuzi. Gunia inaongea juu ya maumbile ya mwili huu wa zamani. Amen. Ni watu ambao wataingia Yerusalemu ya mwisho wakiwa na Kristo. Hao ndio washahidi wale wawili. Ni watu ambao wamejaa na Roho Mtakatifu. Na hauko peke yako. Wewe na Kristo. Hao washahidi wawili ni wewe na Kristo. Nyinyi ndio mtapitia hii Yerusalemu ya mwisho. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Na hii maneno ni asili na watu wengine hawaelewi. Kwa sababu hata ukienda Yerusalemu ya kiasi kule Israeli utakuta kuna mlango imedumu kama imefungwa, ikingoja wakati ambao Kristo atakuingia. Ati wakati Mesia atakuja atapitia pale. Haleluya. Hii milango ya kiasili huko Kristo alipitia zamani. Haleluya. Amen. Na hakuna pahali anangoja ati arudi hapa ulimwengu ati akuje apitie milango ya kiasili, kwa sababu wakati aliposema yote imekwisha. Hili neno tulifundishwa na pasta hapa. Haleluya. Amen. Ya kwamba kile kitu imeisha. Wakati aliposema vile Yesu basi alienda akapita kila mahali na akapita yote mambo ya kiasili. Amen. Na wakati hata mitume walimuona akipitia kwa maji, kwa sababu amepita kila kitu. Yale ya dunia ambao haiwezi fanyika akaifanya. Kwa sababu dunia inasema, science inasema kisimama juu ya maji lazima uzame. Lazima ukisimama juu ya maji uzame. Amen. La, kwa sababu ya ile tunaita molecular weight. Kwa sababu molecule zako ni nzito kuliko za maji. Kwa hivyo lazima uzame. Lazima uzame. Yes. Lakini wakati aliposema maneno yote imekwisha, akashinda nguvu zote za ulimwengu. Na ukitaka kujua ni kweli, kutoka pale
kule metereire Kristo okeri. Wakiwa pale waliongoja Kristo akuje. Atonyete kuo. Alikuja akaingia kwa nyumba. Na hakuna mlango ulifunguliwa. Haleluya. Amen. Kwa sababu hangezuiliwa na mlango. Alikuwa ameshinda kifo na mauti na kuzimu na kila kitu. Kwa hiyo hakuna kitu cha ulimwengu ama sheria za ulimwengu zingemzuilia. Hata wakati alipopaa mbinguni, yeye alienda kama wanamwangalia. Kwa sababu kile kinatuzuia tupae juu, yeye alikuwa ameshinda nguvu zote za ulimwengu. Amen. Amen. Na huyo ndio Kristo tuliye naye. Amen. Wale washahidi wawili watakao tabiri katika the New Jerusalem. Amen. Tukiongea juu ya Jerusalem, hatuneni juu ya Jerusalem ile ya kule Israeli. Amen. Hata Israeli hawajui kwamba Kristo alikuja ndani yetu sisi watu wa mataifa. Na ukiwaambia maneno ya Kristo kwa sababu wamefungwa macho wanaweza hata kukupiga. Kwa sababu Yesu alisema ya kwamba waliwekwa wakae kama wako katika uzingizi fulani, ili nao watu wa mataifa wapate nafasi ya kuingia, ili tulithi ufalme wa Mungu. Amen. Lakini wacha nikwambie, wale watu bado wako na bahati sana. Amen. Kwa sababu todo wale watapata uzima wa milele na hawatapita hata njia ya wokovu. Lakini wewe usipookoka huwezi pata uzima wa milele. Kwa sababu alikausha roho zao akiwa na kusudi la kuwaokoa pale mwishoni. Kama vile ataokoa hata wale walikuwa mbeleni, wale waliopita nyikani, tuliambiwa tumehukumiwa kuliko wale. Amen. Wale watu hakuna kitu anahudumu cha wokovu kama sisi. Lakini tukaambiwa ya kwamba tulifundishwa maneno ya wakerubi wale wawili walikuwa pale. Na tukaambiwa wale wakerubi wawili, wacha nikuonyeshe. Wale wakerubi wawili tunanena juu yao ni hawa. Na tukaambiwa ya kwamba hapo ndipo kulikuwa kiti cha enzi ama cha rehema. Wale ni sisi tunao wale waliotazama wakati Kristo atakuja, na wale ni wale walikuwa mbele. Wale waliotazama Kristo ni wale wa mbele. Wale wa mbele ndio walitazama wakati Kristo atakuja. Lakini sisi tunaangalia Kristo aliokuja. Haleluya. Amen. Kwa hivyo pia nao kwa sababu alitazamia ile kiti cha rehema. Na hakuna haki inaweza patikana bila Kristo. Kwa sababu maandiko inatuambia kwamba ya kwamba yale yote yaliyoandikwa, amen, yale yanafanya mtu arithi mauti. Lakini Roho akija ndio anampa ile maandiko uhai. Amen. Na basi baadaye tunaambiwa ya kwamba sheria haiwezi kukufanya mwenye haki. Amen. Kama sheria haiwezi kukufanya mwenye haki, na wale waliokuwa wanaenda walioongozwa na sheria, wale waliotolewa Misri walikuwa wanaenda kwa ajili ya sheria, watapotea kweli? Hapo hao ndio tuliambiwa ya kwamba walikufa kama wanatazamia. Amen.
atorie wathori. Na kwa sababu Kristo hakuwa amekuja ili ashinde sheria, hivyo ni kusema ya kwamba wakati Kristo atakao kuja, wale walioenda kwa wakiwa chini ya sheria watahesabiwa na ile haki inayotokana na Kristo. Amen. Amen. Kwa hivyo wakati tunaongea juu ya Yerusalemu mpya, tukisoma katika Ufunuo 21, Biblia inasema ya kwamba nikatazama nikaona Yerusalemu mpya ikiteremka kutoka mbinguni, ikiandaliwa kama bi harusi. Amen. Yaani kama bi harusi aliyeandaliwa bwana yake. The New Jerusalem. Na Yerusalemu hiyo mpya. Amen. Amen. Na wakati Biblia inasema nikaona jiji linalotoka mbinguni, inaongea juu ya nini? Inaongea juu ya kanisa. Kanisa lililooshwa na Yesu Kristo. Hiyo ndio Yerusalemu ile mpya. Amen. Kwa sababu hiyo ndio inaitwa jiji la amani. Na Jerusalem ni kusema jiji la amani, ama city of peace. Na nikatazama ile jiji, nikiona urefu wa ile jiji na hata upana wa ile jiji, nikaona zote zinatoshana. Haleluya. Amen. Kwa hivyo ni kusema nini? Ni kusema juu ya uhaki. Amen. Amen. Ilo jiji upana na urefu zinatoshana. Lakini ile sawa ya jiji ni ile ililetwa na Kristo. Yule ambaye alilipa gharama ya dhambi pale msalabani. Amen. Na akafanya kila kitu iwe sawa. Akafanya kila sehemu iwe sawa. Kule ambao Yerusalemu haingeonekana kama inatoshana, basi ukawa na Yerusalemu iliyotoshana pande zote, Mungu akitazama. Haleluya. Amen. Kristo akirikiria wila wake. Na Kristo akimaliza kazi yake, alikiriria na kuingia ndani ya Yerusalemu. Alimalizia na kuingia katika jiji la Yerusalemu. Triumphant entry. Ile iliambiwa ya kwamba aliingia kwa ujasiri. Ni kuingia kwa hotani. Akaingia kwa ujasiri na ushindi. Haleluya. Amen. Aliingia Yerusalemu. Aliingia Yerusalemu kwa nini? Aliingia Yerusalemu. Aliingia Yerusalemu kwa sababu Yerusalemu ndio ile ilikuwa jiji la amani. Na wakati alipoingia kule, maandiko inasema hapa, wakati alipoingia Yerusalemu, na ukumbuke jambo moja, ya kwamba alisema Yerusalemu ataingia wakati mtamshangilia na mkubali aingie. Na wakati alipoingia, hivyo ndivyo kulikuwa, kwa sababu watu wote walitoka na matawi na wakaweka nguo zao chini na wakapanga laini upande huu na huu na wakaimba hosana hosana, mwana wa Daudi. Kubarikiwa ni yule atakuja na jina la mwana wa Daudi. Haleluya. Amen. Na kusema kubarikiwa ni yule atakuja na jina la Bwana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tunamuona watu wakimshangilia na wakamkubali. Kwa sababu mahali kwingi katika Agano Jipya tulikuwa tunaona Kristo pahali watu wanamkataa. Kuroka adu aria metagwo afarisai, andiki marwa
na kadhalika. Pahali Wafarisayo na waandishi walikuwa wanakuja kumpinga. Lakini wakati kukawa na watu waliosimama upande huu na huu, wakaweka nguo zao chini ndio wapitie. Na wakamkaribisha Yerusalemu. Na maandiko inasema hata wakati alipoingia katika jiji la Yerusalemu, alienda akaingia katika hekalu. Na akakuta watu wanafanya biashara huko. Na akakuta watu ambao wanafanya biashara pesa huko. Na wako wanakumbuka hekalu ni ya kazi gani? Kwa sababu alikuwa ameifanya kama pahali pa biashara. Na maandiko inasema akachukua bakora akawatoa huko. Na tunajua hiyo ni picha na mfano ya vile Kristo anafanya wakati umeokoka. Kwa sababu Yerusalemu mpya ni sisi rohoni mwetu. Wakati tumekubali Yesu Kristo, Yerusalemu mpya inaingia ndani yako. Na anaingia na fibo. Anaingia na bakora, anatoa ile mjengo ya zamani. Na anaondoa shetani na mambo yake ndani yako. Na anajenga nyumba nyingine mpya ndani yako. Na hivyo ndivyo tunaimba katika wimbo. Amen. Kwa sababu hivyo ndivyo Kristo hufanya mpaka siku ya leo. Akiingia katika Yerusalemu mpya, katika roho yako, ndani wa roho yako, yaani jiji la amani ni katika roho mwako. Kwa sababu Kristo ndio mfalme wa amani. Na akiingia ndani yako, anakupa amani. Haleluya. Amen. Na unakuwa usaidizi wako wa karibu. Na kuna neno limenenwa hapa. Pastor akinena juu ya yule mzee ambao ni mgonjwa. Wacha hivi nikwambie. Yaani ile utukufu wa Bwana ama neema ya Bwana inakuwa na watu. Hiyo ni ajabu. Na ukiangalia kile tunaona katika kanisa ya roho, utakuta watu wako na neema kubwa. Hao hata hawapati magonjwa. Kwa sababu hiyo ni kitu ambao Yesu aliahidi watu. Amen. Na nipoza hata yule mzee, Mungu atamkumbuka amponye na amlete katika nyumba yake. Haleluya. Amen. Kwa sababu hakuna pahali pengine ambao kuna amani isipokuwa nyumba ya Bwana. Isipokuwa rohoni mwa wale ambao wamejipeana kwa Kristo, ili awe usaidizi wao. Haleluya. Amen. Sio kusema mtu hawezi pata magonjwa, unaweza pata magonjwa. Lakini tukimuita Bwana, kuna neema ya kutuponya. Amen. Tunaongea juu ya washahidi wale wawili. Na basi tutasoma hapo katika hiyo aya ya 6. Ili tusikie vile Bwana alisema wako na uwezo wa kufunga mbinguni kusije kukawa na mvua. Siku zile watakuwa wakitabiri. Na hata wako na uwezo ya kuamuru maji geuke iwe kama damu. Na wapige ulimwengu kwa mapigo ya aina yote, kila wakati wanaotaka. Haleluya. Amen. Ya kwamba wale watu wako na nguvu za kufunga mbinguni kusije kukawa na mvua.
na hata kugeuza maji iwe kama damu. Bwana asifiwe. Amen. Na nitoe Paulo barandikire na barandikire maundu macio. Na tunajua wale watu wawili waliofanya yale mambo. Mundu wahingia iguru gutikaure. Yule mtu ambaye alifunga mbinguni kusinyeshe, kwa ale mundu gwitwa Elija. Alikuwa anaitwa Elia. Haleluya. Amen. Elija ndio wahingia iguru. Elia ndio alifunga mbinguni kusije kukawa na mvua. Bwana asifiwe. Amen. Tondu augire ona ime. Kwa sababu alisema hata umande tigari mbura, wacha mvua, akihiga kutikage na wimbo onore. Akafunga mpaka umande usionekane katika dunia. Katika miaka 3.5. Na wakati tunanena juu ya miaka 3.5, na nimesema wakati ulikuwa pale kwa ile hema, hiyo ndio tu miaka ya siku 1260. Hata ukishika 1260 ugawe na miezi. Haleluya. Amen. Ugawe na 30. Ugawe na 30. Ndio kuona ni miaka 3.5. Utaona ni miaka 3.5. Na hapo ndio itakuwa namba ya 42. Na hiyo ndio miezi 42. Haleluya. Amen. Miezi mirongo ina na ile. Hiyo tu ndio ile miezi 42. Hiyo no namba oimwe. Na hiyo ni namba moja tu. Tunaongea miezi mirongo ina na ile. Kwa sababu ukigawa miezi 42, wewe na 12 na ugawe na 12, ndio kuna namba ya 3.5. Utaona ni miaka 3.5. Haleluya. Amen. Na napewa mirongo ina na ile. Na hiyo namba ya 42 ni namba ya ayu agai. Ni namba ya washindi ama wana wa Mungu. The 42nd generation. Ile ambao uzao wa 42. It was the 42nd generation. Hiyo inaitwa uzazi wa 42. Kwa sababu huo ndio uzao wa Kristo. Maandiko ndio Mathayo 1. Na maandiko ukisoma katika Mathayo 1, utaona vile walitajwa vile walizaana. Ukihesabu hizo generation zote zinakuja 41. Lakini uzao wa mwisho ule unakosekana. Kwa sababu uzao wa Kristo haujatajwa pale. Lakini maandiko makinena pale chini zinaitwa vizazi 42. Lakini ukienda uhesabu 1, 2, 3 zinakuja 41. Kwa sababu ile ya 42 inakosekana pale. Ni uzao wa Kristo na ni sisi. Na ni sisi wana wa Mungu. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo ile harauga ati andũ acio megũtuĩkania kũu miaka 40 matuko 42. Kwa hivyo wakati tunasema watatabiri miezi 42, pale inafunua ya kwamba sio miezi ya kiasi, lakini ni maumbile ya Kristo ndani ya wana wake. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hao ndio watahudumu Yerusalemu wakiwa na uweza wa kufunga mbingu na kufungua. Haleluya. Amen. Elia ndio alifunga mvua na ndio alifungua mvua. Haleluya. Amen. Elia arugamirie kile gitagwo the prophets. Na Elia akasimamia wale wanaitwa manabii. Kwa hivyo ni agano lile la kale. Lile la kale lilikuwa la sheria. Haleluya. Amen. Aterumige neme na hinya na meno hoti wakogarwa mai batuike. Tena tukaambiwa wako na nguvu ya kugeuza maji iwe kama damu. Na nitoe mundu ahote gwika uguo. Na yule aliyofanya vile ni mundu wetwo Musa. Ni Musa. Haleluya. Amen. Ndio alifanya hivyo wakati alikuwa kwa Firauni. Yeye ndio aligeuza maji ikawa kama damu. Haleluya. Amen. Kwa hivyo nguvu zote zitapewa kanisa hili la mwisho
basi tuweze kufanya yale mambo yaliyonenwa pale, kwa sababu huo ndio mpango wa Mungu. Na hivyo ndivyo Mungu amekaa akiandaa kanisa. Kanisa uwe na nguvu na uweza. Na ndipo siku hizi tunaishi, ndiposa tunaishi katika siku za mwisho. Amen. Na kanisa liko na jukumu kubwa sana. Na ukiona katika Afrika ile nchi imeguzwa sana ni nchi ya Kenya. Haleluya. Amen. Nilikana wewe. Ukumbuke wewe ni nani. Umenye wewe. Ujijue. Wewe tiketio kuhara kuhara. Wewe ndio unakubaliwa kufunga na kufungua. No uletido iteta digiteta. Lakini unashinda ukipiga kelele ulimwengu ukilia. Haleluya. Amen. Wewe tiketio kuhara. Wewe ndio umekubaliwa kufunga na kufungua. Na kiliokoha wokuthi na utafunga mbinguni kitafungwa mbinguni na ukifungua litafunguliwa. Haleluya. Amen. Kiliokohora na kilio kile utafungua kitafunguliwa. Bwana asifiwe. Amen. Tungekoma tukilala dira ndio kuna hapo ndio hapo kutakuwa na shida sana. Ndio tungeamka. Lakini tukiinuka kama kanisa vijana wa ndani siku basi tumepewa mamlaka na uweza. Haleluya. Amen. Wale washahidi wawili wale ambao watapitia Yerusalemu ya mwisho. Hatuna haja na Yerusalemu ya kiasili. Tuko na haja na Yerusalemu ya amani. Amen. Lazima wandugu na wadada tuinuke. Lazima tukae na haki na utakatifu. Na kanisa la Kristo. Haleluya. Amen. Bwana akiangalia anaona kanisa. Hatungetaka kuwa na mijengo ya kiasili ambayo ni maridadi. Lakini roho zetu zijengwe sana. Roho zetu zisimame imara. Kwa sababu pale ndio tumeitwa. Amen. Amen. Na tukae na watu ambao Bwana atazama anaona kanisa la Favorite. Anaona kanisa la Favorite ndani ya roho yako. Akiangalia ndani yangu anaona kanisa la Favorite ndani yangu. Amen. Tukiingia kama tukipita katika Yerusalemu ya mwisho. Tukiwa na nguvu na uweza na mamlaka. Amen. Sisi sio wa kuogopa ile kazi ambayo shetani anafanya. Amka, unaanza kuomba na yule mwingine anaanza kuomba akiwa kwake. Amen. Unajua kuna pahali kulifika Elia akamwambia Mungu niue kwa maana ni mimi tu nabii nimebaki. Haleluya. Amen. Lakini Mungu akamwambia hapana. Sijakosa wangu 7,000 ambao hawezi kuabudu sanamu. Haleluya. Amen. Kwa hivyo ukiomba usifikirie uko peke yako. Kuna qualification. Kuna wengine wako. Kuna Mungu anakutazama na anaona kuna waombaji wengine. Kwa sababu ameinua wengine huko na huko. Watu ambao watakuwa naomba wakiwa katika roho na kweli. Haleluya. Amen. Usije ukaniambia kanisa. Yes, kwa sababu tumesikia pale. Haleluya. Pale nje. Kuna watu wengi sana pale nje. Wale waliokuwa sehemu ile ya nje. Haleluya. Amen. Ambao hawawezi kuomba naombi Bwana asikie. Kwa sababu wale wamepewa jukumu ya kuomba ni akina nani? Ni watu wale walio sehemu ya pili. Wale walio kule nje. No ila na kubatizwa. Wanaweza kutoa tu shuhuda na kubatizwa.
Kutoka pale mtu akifika pale nje anakwambia tutaonana siku ya Jumapili. Haleluya. Amen. Wale hawawezi kuomba. Lakini wewe ambao umekubaliwa kuomba, wewe ndio Mungu anatazama. Wewe ndio Mungu anatazama. Na wewe ndio ushikilie nchi. Haleluya. Amen. Lazima wandugu na wadada tujijue. Na tujue tumepewa jukumu kubwa. Kwa sababu kile tutafunga kitafungwa. Na kile tutafungua kitafunguliwa. Amen. Amen. Mungu ametuanza mawazo mazuri. Na Mungu anatupenda na upendo mkuu. Aliwacha Waisraeli ili sisi atukujie tuingie. Haleluya. Amen. Na tukapewa nafasi. Amen. Haleluya. Amen. Mungu hajali na atetemeki. Mnaona yale mambo yanaenda hata katika nchi za nje. Kuna bahari kulikuwa nchi zingine zilipata joto kali sana juzi. Kule katika Ulaya kuna joto kali sana. Na hata kule Marekani kuna joto kali sana. Na jua inawaka mpaka lami inaanza kuyeyuka. Na watu wamekufa kwa ajili ya hiyo joto. Watu wamekufa wengi sana. Mungu akiweka ile jua joto. Haleluya. Amen. Na jua limewaka sana. Na watu wengine wanakuwa wakijiingiza kwa mto. Wengine wanajitupa kwa maziwa. Kwa sababu ya vile joto imekuwa kali. Na jua ikifikisha kiwango cha 45 degrees centigrade. Hiyo ni joto kali sana. Kwa sababu wakati hata huku tunasikia kuna joto kali sana. Wakati huko zinakuwa 20 something. Wakati tunasikia likiwa kali sana. Lakini zilikiwa kama hivyo mara mbili. Mpaka likafikisha pale pa kuwa watu. Haleluya. Amen. Unasikia hata tetemeko za ardhi zile zimekuwa. Kwa hivyo tuko katika nyakati za mwisho. Na mtu wa Mungu hawezi kuwa hataki kuwa ana mambo mengine. Inastahili uwe na suluhisho. Haleluya. Amen. Inastahili uwe na suluhisho ya kujua ya kwamba tuko nyakati za mwisho. Hata sio wakati wa kufikiria juu ya mambo makubwa. Hii ni wakati ya kufikiria juu ya uzima wa milele. Wadugu na wadada, ni wakati wa kufikiria juu ya uzima wa milele. Kwa sababu Kristo ako karibu kurudi. Yale ambayo tumeona na yale yanaonekana. Hata wale ambao hawajaamini wameanza wanasema Kristo yu karibu. Wanasema Kristo yu karibu. Na hata watu wengi wameanza kumrudia Bwana. Haleluya. Amen. Lakini wewe umebarikiwa umjua kitambo na unaweza kukaa naye. Lakini wewe ndio umeitwa ushikilie nchi. Haleluya. Amen. Wewe umeitwa ushikilie nchi. Wadugu na wadada, ni vizuri tujijue.
na tujue sisi ni akina nani katika ufalme wa Bwana. Tumepewa nafasi kubwa, tumefanyiwa mambo makuu na mazuri, na Mungu akakubali kama taifa letu amelifungua macho sana, kwa sababu taifa zingine zinafuata maneno ya uchawi na mambo mengine, kwa sababu ya wale hata walihubiriwa uongo na wakakwazwa, kwa hivyo wakakosa kupali pa kutorokea. Haleluya. Amen. Na wakakosa pali pa kutorokea. Kwa hivyo kwa sababu ukikosa njia, sasa wewe utakuwa na shida nyingi sana. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Mungu ni mwema. Mungu ni mwaminifu. Anatupenda. Na anatuwaza tu maneno ya amani. Na anataka hata nasi tusimame. Hata sisi hapa ulimwengu tuonane, tuonyeshe uwezo wake. Haleluya. Amen. Wale wanaitwa tajiri katika ulimwengu, wale wanaitwa tajiri katika ulimwengu huu, wengi wao wanaabudu sanamu. Yule mtu hizo mali za zitamfaidi. Mtu ako na siku chache sana. Maandiko inasema kulikuwa tajiri na kulikuwa Lazaro. Haleluya. Amen. Lakini hatuambii kwamba yule tajiri alikuwa anakumbuka mali yake wakati alipoenda. Lakini maandiko inasema ya kwamba kile kilimsangasha Lazaro, ule tajiri ni kuona Lazaro. Na pale alikuwa ameketi. Na kule kulikuwa na utukufu mwingi sana. Haleluya. Amen. Ati kwamba ile tajiri akauliza, akamwambia ya kwamba Bwana, simkubalie nikuje nirudi pale, ili niende niwaambie waachane na haya mali ya ulimwengu, watubu, kwa sababu kile kinawangoja ni hatari kubwa sana. Haleluya. Amen. Lakini akaambiwa kama hatasikia wale wako kule ulimwengu, watakuja tu wakukute kule. Haleluya. Amen. Lakini hatukuwa tunaambiwa ya kwamba tajiri alikuwa anakumbuka mali yake. Hayo yote hakuwa anakumbuka, kwa sababu ilikuwa ya bure. Wakati tuko na Kristo ni vizuri. Haleluya. Amen. Kwa sababu tuko na miili hii. Na utajiri wa hapa ulimwengu unahudumia huu mwili. Haleluya. Amen. Lakini ule utajiri wa kweli ni roho yako ukiwa umekesha vizuri. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo sisi tuko na uweza na mamlaka ambao tumepewa na Mungu, ili tukaweze kutawala tukiwa hapa ulimwengu, na tukienda mbinguni tutawale kule. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ninajua Mungu amewabariki kwa sababu mmesikia neno la Bwana. Haleluya. Amen. Na sitaenda zaidi ya hapo. Mungu awabariki. Amen.